Hii ni rangi ya mwaka 2023 ambayo inajulikana kwa jina la Viva Meganta. Kama unavyoiona hapo kwenye hiyo picha kwamba ipo ambayo imekolea sana, ambayo imefifia kidogo, lakini pia ambayo imefifia sana, lakini yote kwa yote hii ndio rangi kuu ya mwaka. Ziko nyingi, lakini hii ndio rangi kuu ya mwaka ambayo inaitwa Viva Meganta. So siku ya leo mimi nakuletea ile mishono 10 ambayo ukishonea rangi hii ya Viva Meganta katika sherehe au nguo yako tu ya kawaida, basi unaweza ukatokelezea zaidi na ukapendeza sana. So hii hapa mishono 10 ambayo inapendezea kushonea rangi hii ya Viva Meganta. Mshono wa kwanza ni huu hapo, unaoona po. Gauni limechanua kidogo, lakini pia lina mikono fulani hivi mirefu kidogo, lakini pia shingo yake ni kama shingo ya sinia. So ukishona hivyo unatokelezea zaidi. Lakini mshono mwingine huu haswa haswa ni kwa wale mates. Unashona mshono fulani hivi ambao ni kama unavyoona hapo, ni mzuri kata mikono, lakini pia ni mrefu, lakini pia unampasua. Na mshono mwingine ni huu hapo, ni gauni la penseli, lakini pia limeweza kuchanganywa na kitenge, lakini pia unaona mikono yake ilivyo, imekuwa kama kipepeo fulani hivi. So ni mshono mzuri pia. Lakini mshono mwingine ni huu hapo, gauni linakuwa refu, limechanua mpaka chini, lakini lina mkono mmoja mrefu, huku kwingine hamna mkono. So ni nguo nzuri sana. Lakini pia mshono mwingine ni huu hapo, ambao unaweza kupendezea kwenye hii rangi, kwamba unaweza ukachanganya na kitu kingine na ukapendeza vizuri sana. Kwa mfano kama hilo gauni unaona amechanganya na rangi ya blue, dark blue, unaona. Kwa hiyo hii rangi ya Viva Meganta pamoja na dark blue huwa zinaenda. So ni rangi nzuri. Lakini pia mshono mwingine ni wapo, kigauni fulani hivi kimechanua kifupi kidogo, lakini pia mikono yake ni kama mikono ya maua hivi. So ni kigauni kizuri sana. Lakini mshono mwingine ni huu hapo unaoona, nacho ni kigauni kimechanua, lakini pia unaweza kuweka viurembo urembo maeneo ya kifuani na ukatokelezea vizuri tu. Na mshono mwingine ni huu hapo. Hili ni gauni ambalo lipo kama lina marinda marinda, lakini juu ameweza kuchanganya na lesi. So unaweza ukachagua kitambaa chako kizuri, lakini pia ukachagua lesi yako nzuri ambayo unaweza kuchanganya na hiyo rangi. So mshono mwingine ni huu hapa. Lakini huu hapa sasa ni hususan kwa mamaids, lakini pia hata mwenyewe unaweza kuvaa kwenye sherehe au wapi kama utakuwa comfortable. Lakini huu ni sana sana kwa mamaids. Unaona kama hapo ni mshono fulani hivi ambao ni mrefu, lakini pia mikono yake ni ile ya mabegani. So wamependeza sana kama unavyoona hapo, na ni mshono mzuri sana, na wewe unaweza kashona. Lakini pia mshono wa mwisho ni huu hapa, na huu hapo ni hususan kwa mama vijacho. Umeona hicho kigauni kilivyokaa, kimechanua fulani hivi, lakini huku juu nako ni kama kata mikono. Lakini pia tu so mama vijacho unaweza kavaa hivi, ni mtu yoyote ukijisikia upo comfortable, basi unaweza kashona kigauni hicho na ukavaa vizuri ukapendeza. Basi hiyo ndio mishono 10 ambayo unaweza kushonea rangi hii kuu ya mwaka ambayo inaenda kwa jina la Viva Meganta. So kama ni mara kwa kwanza, usisahau kusubscribe channel hii, lakini pia usiache kuacha maoni yako hapo chini. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu. Asante sana.